kundi kubwa ya Lowassa kuhamia CCM yatajwa. Naibu kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, Juma Duni Haji, amesema waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa hastahiki kulaumiwa kwa uamuzi huo wake wa kurejea CCM. Akizungumza siku chache tangu atangazwe kuingia ACT Wazalendo, ambapo amesema sitaki kuongea mengi juu ya uamuzi huu wa bwana Lowassa, lakini kwa mtazamo wangu najua hakupenda kuchukua uamuzi huu, ila imebidi tu sababu hakuna namna. Lowassa ni mtu mzima, anajua ukweli wake, na hata CCM wanajua walichomfanyia nyuma uamuzi wake. Tumesikia misukosuko mingi, kuna mashamba, biashara, mara mkwe, lakini sisi si watoto wadogo, tunafahamu yanayoendelea, ila ngoja tunyamanze tu, amesema Duni Haji. Mwaka 2015 Juma Duni alikuwa mgombea mwenza wa nafasi ya urais katika chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA, ambapo mgombea wa urais alikuwa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa. Lakini baadaye Duni alitangaza kurejea chama cha wananchi CUF. Na hii ndiyo taarifa iliyotufikia hivi punde. Kwa habari na nyingine zaidi zitakazoendelea, usahau kusubscribe katika channel yetu ili uanze kupata habari. Asante.